And Mrs. Masekete, muwe tayari. Sister Zalangi Maiva, apewe nafasi please. Aelekezwe pande hii. Aelekezwe pande hii, please. Yes, ndio. Waweke ua ukuko ni muandike na ningukulia Yunis amasome. Umeandikwa kwa kizungu. Brothers and sisters, sister, your life was a blessing, your memory a treasure. You are loved beyond words and will be missed beyond measure. Our sister had a gentleness that is so rare to find and saw the best in everything and everyone. So to have lost her feels like we've lost a piece of us. We all loved her and she was the best sister anyone could have ever wanted. We are forever grateful for the treasured memories that will never be forgotten. Rest in peace, dear sister. Usuni ukose mwandike. Tuwapigie makofi wa kiketi na mpate nguvu tafadhali. Yani ni mwema makofi kumadhudhi ya nenyu hiya. Nekulia sisters-in-law, Mrs. Raphael and Mrs. Masekete, tafadhali njoo. Asante. Naomba tafadhali mupewe kipaza sauti. Ukusi ni muandike na ni muibanga ulo kusoma. Naomba upewe microphone. Asante. Mwe ni museo. Mwe down there. Hithi tuye lesi ondo tuye ndete beti. Nono nitie muendete muno. Kana siya wene wa mkuu kuitu watu wa Juda. Wene second born wito. Nye ninye last born kwa ibesi. Ninye beti ya imbatie. Mwabita Masekete. Na kiyo ni wena atete. Wotu mwita aithi. Tunondo ni wama hatu so media. Ukwati ule ya nana amesi. Tio ngo. Brothangu Mungu amembariki. Na nutu wadhimete pia. Ametusomesha. Ameliambia awezi akaongea kwa sababu anasikia amepoteza sana. Kusomeja kana na kai ile koko bika kutethe kaka ile katwika lecturer. Kaitwa ndule yako iwa wako neka. Sio huo. Ndio tondo nene na nene bwe tina nene si clips mbingi ni si utaambia mitandaoni awa governor utakutana nazo. Nyekilando no kulia ne ulikilele. Nondo sister wakwa. Beti ndai mwao. Beti ya ndiye kusia akana kaumu wana kaito ni mamibano. Na beti ya kwa operation na ya kwa nice. Na hati langwa maapio. Na hini atati okulia. Nundu nime large intestines na small intestines. Na ya waso ndeni tampered with. So, sister akwa na ya tone tuweba uteu. Aka uma lilwa maavanza. Nika naka enda achoba unza. Bag ya usu watu kamumia tuka mweki ya ingi. Nituki watu haisi ya mundu tuye muendete, nyeta akwa. Nimepoteza mtu na rafiki mkubwa sana kwa sababu wata nigienda Kitui. Andu manona Kitui tana akwa atie kampango kakana. Mara nikifika lazima niite dadangu. Baa ya Kitui unaitia wa peto wako angata. Nima atuka teye pyo kusema kweli. Nundu onelatu na mudhamisi tuwa mtu wake nyata wa governor. Matuye ya muitue yini wa ome iswe tene. Aye hitu ayumwa kana. Kena ata matu yende tuwe ne ye sister kwa mwenini ya wa last boy. Haidi, unundu ni wana kala na beti ya kamu change pampas nini. Na mwye tuwe katabi mamiondo tuwe.
Twaiwe inwe voya hii na hiyo ndakitale netu utata. Nundu kila mwitu wa mwemi okoya 80% kikita kuitika ndini. Ona kilo kunywa kikita kuitika. Yani ana ina leakage ndene. Yani ya governor ata dadangu ukamuona venye tumemzika kikaa. Alivo kufa nikiwa nimemshikilia katika mkono hivi. Pale Kenyatta. Sister akwa anakuyo tuende mamake mbini. O maitha akathaka tumasisitie. Undo jimaje na ivano. Na akatemwa ingi kuma vao mbaka andhi. Undo atemwa au mwakana. Nuhu ambeye kuimbevu. Ekan after 3 days. Masi anu kutungwa ingi theater. Anekiwe operation itano. Ya thanda tuni yoto alele. Tuasi aye. Tutuwa ekinata. Tuma neni chau. Mika natuwa pika kinata. Ekala chumwa kimwe. Na midenena na eto. Sister wakwa esili le maumu. Piu. Ndao nchakana kaka ake. Kanakatie kena moyo mwe na chumwa kimwe. Hithi tuye sina neni chau. Kungu itu tuyadhi kama ulumu nini. Na isitoshi. Niwe tinanga. Tuiwa tuye na ukuniko munene muno pyo ta family. Na tuiwa tuwa isie banene muno. Pio, pala tunatate ita kuinvest. Wengine wetu watujawai soma sana, governor. You remember the time I was trying to tell you nataka kazi, kazi, kazi. Baka na ete CVs yako. Wengine tulikosa masomo maana baba yangu walikufa nikienda class 2. Wapetu tuko 8. Tuko 4 boys, 4 girls. So sisi ambao Mungu ametubariki kidogo, mimi nikiimba imba huko, nikisaidika. Brothangu ni mwanabiashara kule Voi. Tunachangiana, tunasomesha hao wengine wadogo. Yani tumeona tumepoteza pakubwa sana. Tunaomba serikali ya Machakos kupitia kwako mamangu. Najua hujawahi niangusha governor. Hii kesi tumeshtaki. Naomba tafadhali ifuatiliwe vizuri. Dadangu amefanywa kila kitu mpaka postmortem. Siwezi nikafungulia hao watu wote wakaona dadangu, maana wengine watashtuka. Kwa sababu ya postmortem aliyofanya, but we have tried our level best at least. Tumudhumu sie. Na tuiwa tuye yane, nundu nito na adhina nisia na hake muno, pyo. Ni mwana kana kake kelake wake grade 2, na kalaka angikati uwe ni katiti. Sista wakwanda na imutwai, na ningu kindi lila, ndana ya natu wawo. Nundu isi utumono wano. Na ni asia mundu atumondu na mundu. Hau milote ni amba nike, oneke, uithi mundu no mekalata, ni mekalanesa. Ni governor wakwa ni wani down pyo. Ndikuya likili lakini lukini nisi ni chutoboa. Nundu keza mo kinata ni maisie. Masekete mwitu wa mwenu ni wamina ni wanake kituizi vitali. Moma atuye musisikien na msiwe na uoga wawote. Fuatilieni hiyo kesi. Maana mtapata haki. Haki si tulipo yata chochote. Lakini at least uiti ukwatika na ula wailete. Tiku nengwa mundu trainee. Ati langa mundu maa kekalu. Keka ni muna ona sister wakwa. Nilika na ya mweso ndi muna. Nika mamia atumu banki dil. Au meki tweet ya sees. Weba asa ike kona. Mundu ya tato sisi ya kase mamu ana wa. Sister wakwa ni wonga miena ito. Na wonga mianga lama mbingi muno pio. Indi kwebicha. Indi nga ya kweke kino. Nga yulo wethe na ito kumeleze ya kwa wakuyengi kilas cha keli. Na we mwene. Ndwe muse. Wili tainyaa kwangu ya wendiwa. Ngona ngona mami. Wanahabari tafadhali wasisumbuliwe. Tuende tu pole pole. Let us engage. Ndiyo tuendelee pamoja. Asante. Isu lisiana siya Betty Michelle na kaka ni pyo kaitwa Siam. Tafadhali naomba geuke hivi aweke huo hapo. Aweke mama. Asante. Tafadhali kama kamera yako haina zoom kaa huko, huacha kuja hapa ndio tuendelee. Asante. Tuko ni Asiana Ima Kobi Maseo Sidi Kalande. Nendo kulia msiai mama Rose Kasiva. Tafadhali. Okay. Kila visi wande ni kwambe yo tembelea. Nidi kwa MCA na asia mulinga weba. Hoka. Tekuno visa hake kombe. Twa. Ete basia.
Ndithi kwa Sharon, ni vipi Sharon? Ambie poa. Kikombe tiki niki, nunu ni talent ya masaku. Na nunu governor nutani ya talent siya masaku. Nisiko tumikuwa na kuina wavinya scap. Ile ambiye. Ma nunu nye nakwa nye ndito mwaza wakamupila. Nye wakwa, ni wadi. Nye namba utone yegwa tene. Wivi yesi ndo siye sawa. Ninawapenda sana na ninawaheshimu. Mungu awabariki sana. Asante. Mwaito akwete ila ou ukusi wake ni mwandike na angulia ni kanani some. Daughter, the day you left and gained your wings, my heart just broke into two. I wish you would have stayed with me, but heaven needed you. You have left me with so many memories from the first time that I held you in my arms to your last day with us. I know I cannot bring you back, although I wish I would have been with you every day. I know you are watching over me and all of us. Until we meet again, rest in peace. Tumukunange maito makobi masefu. Ukusi ula watie ni wa alama siane we maaume. Tafadhali kwa ndayana wenyivyo. Nami si jambo, unajua kila mtu ana watu wake. Kupitia kwa governor, tumekuheshimu sana kwa kazi ambao umeifanya. Pamoja na majirani na watu wale wote wamejitolea kwa huu mchango wa kwa sherehe ya mwisho ya dadangu. Sitasahau wenzangu kutoka Maungu. Wale ambao wamejitolea, wakaja, kuandamana na mimi kwa msafara huu wa mwisho wa dadangu. Asandeni sana na Mungu wa mbinguni akawabariki. Asante, naomba mwekele. Ushuhuda wenyu umeandikwa na naomba mmoja wenyu atasoma. We never knew the meaning of a heartbreak. We never knew our hearts could act this way. We could never knew we could be alone without you. You gave us a warm welcome when we come to your family. You have been more of a sister to us. The memories we cherished together shall be remembered even in death. Your warm smile and laughter could light up even in the darkest moments. Your kindness and generosity knew no bounds. As we say goodbye, we celebrate the remarkable life we lived. Your legacy will live on the stories we share, the lessons we have learned from you, and the love that continues to bind our family together. May your soul rest in eternal peace. Pole sana, Mwenyezi Mungu akupatie ufariji ufaao. Naomba tu tuendelee. Can I have uncles and aunties?